Karibu kwenye masomo yetu Android Studio. Tutafungua new file hapo, tutaenda kwenye input activity, tutaenda click next. Sasa hapa tutaandika jina la application yetu. Jina la application yetu hapo tutaandika jina la application yetu, nitaandika splash hapo. Baada hapo tuta click finish. Tasubiri Gradle zimaliza kujitengeneza hapo. Okay, sawa. Baada hapo inabidi tutengeneze faili la splash screen. Tutaenda kwenye main activity, tutaenda kwenye new, tutaenda kwenye activity, tutachagua empty activity. Sasa hapa tutaandika jina la application yetu. Tunataka application yetu yani mimi nitaandika jina la faili letu hilo. Tutaandika splash activity. Tutaandika splash activity. Hilo ni jina la faili letu sasa. Yani ikianza kufunguka ianze na hiyo splash activity. Tutapo splash activity. Baada hapo tuta click finish. Okay, then imetuleta kwenye faili letu hili la imetuleta kwenye kodi za Java kwenye file la splash activity. Ndio hapa sasa tutaenda kuset sasa hizo parameter za hiyo Android, za hiyo splash sasa. Chini ya set content view hapa chini yake hapa, yani kwenye on create bundle, chini ya set content view katika hizo tutaseti hizo parameter, sema new handle dot post delayed hapo. Alafu hapo tutaandika new lineable hapo, itakuleta kwenye function hapo. Sasa chini ya hapo kwenye public void lan chini yake sasa hapo kwenye hizo function tutaandika intent, start intent yetu sisi. Kwa sababu tutaandika intent kama ilivyo ada, tutaandika intent herufi kubwa tunaanza, fuata herufi ndogo intent, afu itakuwa sawa sawa na new intent. Hapo sasa inabidi tuandike hilo faili la splash screen, kwamba ikifunguka basi ianze na splash screen hapo, splash screen. Okay, sasa tutaseti hapo, tutaandika splash activity dot this, tutaandika comma. Sasa baada ya kufunga splash activity, splash screen kishafunguka, ifuate nini? Ifunguke iende wapi? Basi tutasema iende kwenye main activity. Kwa hiyo tutaandika hapo main activity. Tutaandika hapo main activity. Okay, tutaandika dot class. Baada hapo segeze kidogo uone. Okay, baada hapo basi tutaterminate huo mstari. Kama huo mstari tushamalizana nao, kwa hiyo tutaterminate. Tumalizia hapo. Basi tutakuja tena chini yake hapo tuta start hiyo activity. Start activity intent. Kwa tutaseti hapo, tutaandika start, tutaanza na herufi ndogo, start activity. Kwenye mabano sasa tutaandika start activity, start activity. Kwenye mabano sasa tutaandika intent, kwamba start intent. Tutakuelezea intent ni nini baadaye. Okay, hapo tutaandika intent.
Okay. Sasa chini yake tutaandika finish kwamba ikisha start finish. So start finish. Tuka finish hapo. Then sasa tutakuja sasa kwamba splash screen ikae muda gani? Tuandike kate ni F3 sekunde ikae hiyo millisecond ndio iende kwenye main activity. Okay, kwa hapo tutakuwa tumemaliza. Sasa hapo inabidi tuende kwenye layout, tukaenda kwenye XML activity spatial XML activity hapa. Ni hapa activity splash kwenye XML hapo. Then sasa hapa tubadilishe kidogo hapa Sasa hapa tutaifuta hii, tutaandika linear layout. Kwa hiyo inabidi tufute hii, tutaandika linear layout. Linear layout hapo. Okay, sawa. Tukishamaliza hapo basi inabidi tuende chini hapa kwamba sasa tukaandike hiyo background. Yaani ile tuchukue ile picha sasa tuweke background. Tukosa tuandika hapo Android. Tutaweka hapo Android. Tutaweka Android background, alafu baada sasa hapo inabidi sasa tuchukue hiyo picha ya hiyo tunataka start hiyo iwe inafungukia hiyo. Hapa tuandika Android background. Sasa tutaweka background hapo, tutaweka sasa picha. Tutaweka picha sasa hiyo ambapo nataka ikifunguka tu splash screen ianze. Tutachagua picha yetu. Na mimi ngoja nichague picha okay. Ngoja nichukue hii picha stethoscope hii na icopy. Then naenda kwenye kodi zangu. Basi nitaenda kwenye resource folder, then nitaenda kwenye drawable. Sasa hapa ndo nitapaste hiyo picha yangu. Hapa nitapaste hapa. Kumbuka nilicopy kwa na paste. Kwa hiyo ikituliza hivyo sasa sisi tutaklik okay. Kwa hapa hakikisha kwamba unaanza na herufi ndogo ya picha yako. Alafu tuta click okay. Baada ya hapo sasa picha yetu imeshakuja hiyo hapo. Kwa sasa tutakuja sasa kwenye hapo kwenye Android background sasa tuweke hii picha ambayo tumeipaste hapa. Kwa sasa hapo tutaandika at drawable. Ndio tutaandika picha yetu ilikuwa inaitwa machine. Wow, tumeona picha yetu imetokea hapa. Picha yetu imeshajitokeza hapa. Kwa sababu hiyo ikifunguka tu ndio itakuwa hiyo splash screen itakuwa na hiyo picha. Then baada hapo inabidi tuende kwenye manifest folder. Kuna vitu tukaviseti huko kidogo. Nenda kwenye manifest folder hapo. Sasa hapa tutaenda kuseti vitu viwili ambavyo vipo kwenye activity. Itaset hizo activity. Kwamba sasa hapa hizo activity hizo mbili inabidi zi exchange. Hiyo ya juu ikae chini, ya chini ikae juu. Hapo inaitwa Android.splash activity inatakiwa ikae chini na hiyo Android name main activity inatakiwa ikae juu. Kwa sababu tutacopy tu hizi. Hizi inabidi zi exchange hizo. Splash screen ishie chini na main ipande juu. Kwa sasa hapa tutasema splash activity okay, tuicopy tuikate kabisa hii baki hiyo. Twende hapa juu sasa tukaipaste hapo juu, tuifute hiyo then tuipaste ambayo tumeicopy hapo. Okay, sawa. Sasa hapo tayari. Sasa baada hapo tutaseti kitu kimoja tena chini ya splash activity hapo.
kwa sababu sisi hatuna no action bar kwa kodi zetu, no action bar. Kwa hiyo inabidi tu set hapo tuandike Android themes. Alafu tukishaandika hivyo sasa, sasa hapo inabidi tuandike style, ndika style themes.design no action bar. Kwenye kodi zetu ili kwenye file yetu hamna action bar, kwa hiyo ndo maana tumeweka no action bar hapo. Kwa hiyo utaandika hiyo kama ilivyo, utaklik tu hiyo juu yake. Click hiyo. Okay, sawa. Sasa hapa ni tayari. Ngoja turani project yetu. Wow, hiyo hapo. Ifunguka. Karibu kuifungua tena. Kwapi. Hii hapo chini. Ngoja tufungue. Umeona? Super screen yetu inafanya kazi. Karibu.